Jumla ya wakenya milioni 11 wamesajiliwa katika mpango wa serikali wa huduma namba takriban siku 16 tangu kuzinduliwa kwa shughuli hiyo ya usajili. Rais Uhuru Kenyatta katika ujumbe wake kwa wakenya msimu wa Pasaka pia alitangaza kuwa serikali imeweka mikakati ya kuwasajili wakenya wanaoishi nchi za ngambo. Shughuli hii ikipangiwa kuanza tarehe 6 mwezi Mei na kuendelea kwa siku 45.